Tanzania inawaheshimu sana wananchi wa mataifa mengine, wageni wanaokuja. Tunawakaribisha kama wawekezaji, tuna sheria zetu kupitia TIC, tunawapa vibali vya kuwa wawekezaji. Hakuna kibali chochote ambacho tunatoa cha mwananchi wa taifa lolote lile duniani aje Tanzania kama merchant. Na agizo ambalo nimelitoa baada ya siku 30 wao wameondoka, ni tumewapa fursa tu wa watu wajiandae kwa nauli zao, wapaki begi zao, waondoke, warudi walikotoka. Nchi hii inaongozwa na sheria na taratibu. Nchi hii inaongozwa kwa misingi ya utawala bora, na ni lazima kila mgeni anapokuja Tanzania afahamu kwamba wajibu mkubwa ni wa kutii sheria na mamlaka za nchi hii. Kama hivi ndivyo, nini kinafanyika sasa katika siku 24 hizi zilizo 26 hizi zilizobaki kabla ya mchakato mzima wa kurejesha au kuondoa hapa Dar es Salaam na maeneo miji mingine ambapo pengine wako? Labda tunaomba ufahamu, tangu tulipotoa hilo agizo, kuna baadhi ya watu ambao kwa kufahamu nguvu ya serikali na kwa kufahamu maamuzi ya serikali kuzisimamia sheria zake wenyewe, kwa busara tu watakuwa wameanza kujiandaa kuondoka kama hawajaondoka. Na kama nilivyosema, hili swala ni utekelezaji tu wa sheria zetu sisi wenyewe. Hizo sheria zipo. Hata kama wewe ni Mtanzania, kwa hiyo miaka mingi mambo yalikuwa yanala tu, basi Tanzania ikawa kama shamba la bibi, ambapo nitaka kusema sasa hivi, hata kama wewe kama Mtanzania ukitaka kufanya biashara zako, hauwezi tu kwanza kufanya biashara pasipokuwa na leseni ya biashara. Kuna taratibu, lazima ufanye upate hiyo leseni, lazima ulipe mapato ya serikali, lazima wale watu leo waajiri walipe kodi zinazohusika na kadhalika. Sasa unapokuwa mgeni katika nchi, unakaribishwa kwa masharti. Kuna watu wamekuja hapa kama wanafunzi, hatutegemei waache kusoma waingie barabarani na kujihusisha na mambo mengi. Lakini zaidi, kuna watu wamekuja Tanzania wakiomba kuwa wawekezaji wakubwa katika migodi. Wameandika wakasema kwamba sisi tunakuja kuwekeza Tanzania katika kiwanda cha kutengeneza viatu. Walipofika Tanzania, wakaachana na kutengeneza viatu, wakaachana na kutengeneza baisikeli au chochote ambacho walikuwa wameomba. Wakaanza kuwa wachuuzi. Wengine wanaagiza kutoka nchini kwao. Hao hilo mnalitambua? Tumelitambua. Ndio maana tunasema hivi. Mbinu zote kuonyesha kwamba mnalifuatilia kwa makini. Ndio maana niko hapa. Na ndio maana agizo hilo kwa sisi wasimamiaji wa shughuli za viwanda na biashara, tumeliona, serikali imeliona, na hakika serikali ya awamu ya nne, serikali ya Chama cha Mapinduzi italishughulikia hili swala. Na tunafanya hivyo, labda nimalizie tu kwa kusema kwamba wajibu wetu ni kwa kumwangalia mwananchi wa Tanzania. Fursa ambazo ni za Watanzania hazipaswi kabisa kwa namna yoyote kuchukuliwa na mgeni yoyote, sawa ambavyo wewe Mtanzania huwezi ukaondoka ukaenda Thailand, ukaenda Amerika, ukaenda Uingereza, ukaenda China, ukaenda kufanya zile kazi ambazo ni za China. Nchi ina sheria. Kama hivi ndivyo, Mheshimiwa Naibu Waziri, siku 24 zilizobaki zimejipanga vipi? Kuna kutakuwa na gharama za kuwarejesha hawa? Sidhani kama wote wataondoka kwa mfuko wao tu, kwa sababu inavyoonekana wafanya biashara mara nyingi hupenda kubana pesa zao zibaki. Na lakini pia wamekiuka sheria za nchi hawa, watafanywa nini hasa? Labda naomba nikwambie, kuna namna nyingi ambazo serikali inaliangalia hili swala, na kuna naomba wananchi wafahamu, sio kila mgeni utakayemwona barabarani yuko nchini kimakosa. Sio kila mgeni ambao watabainika kwa la kwanza ishi na kuendesha shughuli zao kinyume cha sheria na taratibu zote zitakuwa zimefuatwa, kwamba hawa ni watu ambao wamekiuka taratibu, wamefanya biashara machinga hapo, wamefanya biashara kinyume na maombi yao ya kuja, kinyume na
kazi walizotarajia kuzifanya, hao gharama ya kuwarejesha itakuwa ni ya nani? Okay, taratibu za kuwarudisha watu makwao ziko dunia nzima. Kila serikali katika dunia, na nisingependa kwenda kwa undani sana niseme gharama itatoka mfuko huu, itatoka kwa mhusika huyu, lakini naomba ufahamu na naomba wananchi wafahamu hizo taratibu dunia nzima zipo, kwamba wewe mgeni ukiondoka sasa hivi ukaenda Malawi ukavunja sheria zao, kuna mawili yanaweza kutokea. Kwanza, unaweza kashtakiwa ukafungwa. Ukimaliza kifungo, bado watakurudisha ulikotoka. Pili, unaweza uamuzi ukafikiwa kwamba wewe ni lazima uondolewe nchini. Na nilisema kwamba Tanzania sio shamba la bibi. Tanzania ni nchi yenye wenyewe. Tanzania ni nchi ambayo inawakaribisha.